Nimwihoka wakwa mwiroli wa Utana TV ate ne umana muthenya mwega na muthenya mwagireru na muhoreru ndiye gutidia wega na ndagiyoka niguo tumenye uri furuli wata thingima ya tida ikigaliura guku nugu wa sesheni ya Utana TV kuri ukora gukiaraniria na ithwe tukirangia dashi tucio dashi ya ukinyaniria alishio Facebook, Twitter, Instagram, TikTok au domwe na YouTube ali Utana TV we ulija waitogashi ya furuli wa Kenya. Tomo kire mwekwe mwekwe tukira www.tutanatv.co.ke. Umuthi ya litariki ikuminainya mwelinu wa keda mwakano wa girigiri na mirogo hili na mwe. Noedishi ya liki ya guikiru wa marigo itatubuka ketukoro tukimenya uli ya maudu matalie. Tukirika kuo ni ate chira wa mwubuge wa atiati William Kamket yukoliru wa ugedhikiriri yomothe kuli ugo kauntaini ya Naikuru bere ya mushiri Dania Elizabeth Kusoi kuli ya mbogeyo agumeiru wa Thitango ya gukorwo agithoga dhayo o domwe na wira wa thirikari edini aleganete na Thitango ishishiyo the mwadikwito wa mohoro mudo ogoteka kimejo wa wabogo no tohari ili alifoti yeno alimuthenya wa ugedhikiriri ya shira wa mbuge wa atiati William Kamket Omuthi ni athitangeirwo wa Thitango cia guthoga thayo na wira wa thirikari uria ari mugaru na watho agikuirwo gutafania mucemanio amaya uria wacungiriirie jama gutumwo na guthie itura-ini ria Laikipia ende ni areganite na Thitango ici. Jina langu ni Bernard Kipkoech Ngetich, wakili wa William Kamket Kasait pamoja na wengine. Leo hii mwendo wa saa 8 William Kasait Kamket ameshtakiwa na mashtaka ya kufuruga kazi na amani ya serikali kinyume na kipengele cha 77 ya sheria ya Kenya ya Penal Code. Hiyo ni subversion, kwamba tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka wa 2021 pamoja na wengine yeye aliweza kuhutubia mkutano wa hadhara kule Amaya, na baadaye huo hotuba iliweza kusababisha watu kwenda mpaka kule Laikipia mwezi wa Septemba, ndipoza tunaangalia yale ambayo yanafanyika. Na yeye amekataa mashtaka haya na akaongezea kwamba hakukuwa jimbo la Baringo siku hiyo, bali alikuwa katika sehemu ya Gilgil, jimbo la Nakuru. Wakili wake Bernard Kipkoech ni oritie igoti kurekereria William Kamket na kumuhe ugitiri muiganu amureu nigukorwo orotetwo na agathitango na Thitango cia guthoga thayo na wira wa thirikari. Rĩu thũ cia thirikari no ciende kumuthengia mbica-inĩ, na sisi tumeomba kwamba apewe dhamana, na tukaomba vile vile aweze kupewa usalama ambao umeongezeka, kwa sababu ye ako na hofu kwamba kwa sababu serikali imemmulika, kwa sababu idara ya usalama imemmulika na imemshtaki na maneno ya kujaribu kuangusha serikali ama kufuruga kazi za serikali, huenda watu katika serikali wakamuondoa, ama maadui ya serikali ambao hawapendi serikali wakamuondoa, ndipoza serikali ipate kupigwa ama serikali ichafuke zaidi vile imechafuka katika jimbo la Nakuru. Ede kuhetukira guthikiririo gwacira uyo ni Judge Elizabeth Kusoi ulea ugutafanagio kuhetukira mitambo yake rĩu ni augite igoti ni rĩgubatara ihinda rĩa kũigana nigetha guthikiriria oro ũndũmwe na gũtua cira ũyũ ũrĩa ũgatuo tarĩki 16 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 8:30 cia mĩaraho tukiwa mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Usui. Kesi hiyo imesikizwa na tukaomba apewe dhamana ya shilingi 500,000 vile alikuwa amepewa na hakimu Lilia Narika. So the court has received extensive submissions and several decided cases, at least 6 from the side of the defense and 1 from the side of the prosecution, and the court will require time to prepare its ruling. Pending the ruling, the accused shall remain in custody and the ruling shall be delivered on the 16th of September this year at 2:30 p.m. Leo kirea gitigarite kambeini ya William Kamket no mwihoko momete naguo makihoka kuhetukira ihinda rĩrĩa rĩongereirwo nĩgetha igoti rĩthikĩrĩrie na rĩcarie ũma nĩ akũrekererio na atuĩrwo itua rĩrĩ rĩrĩa rĩkũmũrora na riitho rĩa tha. Tarehe 16 saa 8:30
kama atapatia dhamana ama atampa dhamana, kama ataamrisha Inspector Generali kumuongezea usalama ama kuhakikisha kwamba usalama yake imeimarika ama atakubali. Kwa hivyo tuko na imani kwamba baada ya yeye kukana mashtaka vile amefanya na baada ya yeye kujitetea vile amejitetea kwamba hakukua, atapata hii dhamana. Na zaidi ya hayo tuko na imani kwamba haki itatendeka na itadhihirika kwamba yeye hakuhusika kwa vyovyote, kwa chochote, kwa yale maneno ambayo yanafanyika Laikipia na yale ambayo yanafanyika kwa sasa ni dhuluma ambayo inaendeshwa na idara ya usalama, kwa sababu yeye amekuwa akiongea, amekuwa akipigania, amekuwa akitetea watu wake. Hadoini ha Otana TV, jitago kimejo wawa bugo.